Yes, my people, this is of course Dandy Africana. Bwana, leo nakuletea tu habari kemkem, habari moto kweli kweli zinazo trend mitandaoni. Bwana, ni kwamba tu msanii maarufu Harmonize akiwa na mpenzi wake Kajala wametrendisha online kweli kweli. Baada tu wao kutumia vazi moja. Ukitazama hapa kuna vazi flani ambayo wamevalia na kwa kwamba tu inafanana. Na sio tu kufanana bali Harmonize mwenyewe aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram akasema kwamba bwana vazi moja lakini watu tofauti, na inadhihirisha kwamba Harmonize alivalia lile vazi la Kajala alilovalia, nikakuwa kwamba wanakuwa na muonekano tu sawia. Imetrendisha kweli kweli, kuvaliwa kuvaliana inaruhusiana. Hivyo hivyo ndo mafans walikuwa na comment pale kwa fresh. Bwana, ni makubwa kweli kweli, hawa watu wanazidi kuzidisha mitandao zina trendi na kuwa kwamba wako pamoja. Bwana, ni hayo tu. Subscribe kisha kalama ya kengele. Hasante.